Kilicho nisababisha zaidi kupenda kuja kwenye department ya kilimo kwa hapa Access Bank. Kwanza mimi nimesoma kozi za kilimo. Pia vile vile mimi ni mkulima, nimetoka katika familia ya wakulima. Kwa hiyo nina experience, nina uzoefu na kilimo. Kwa mteja wa kwanza anapokuja, anakuja tunamuuliza kwamba analima au anafanya biashara, anafanya kilimo gani kwanza. Kwa hiyo tunapomuuliza kilimo anachokifanya, analima kwa kiasi gani, eka ngapi na ana mifugo gani. Kwa Access Bank mteja anapokuja, sifa ambazo anatakiwa apate mkopo kwa mkopo wa kilimo, kwanza lazima awe analima, awe ni mkulima. Baadaye lazima awe, kwa hapa lazima awe anamiliki ng'ombe, mifugo ambayo itasimama kama dhamana baadaye. Wazazi wangu wenyewe walikuwa ni wakulima, kwa hiyo nina experience, nina uzoefu na kilimo, na ndio maana nimependa kufanya na kilimo zaidi.